Maji klabu ya Gor Mahia kama vile unaona hapo kwa screen wamemuomba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga hairishe rally ambayo alikuwa amepanga kuifanya siku ya Jumapili hapa Jacaranda Grounds hapa jijini Nairobi, kwa sababu Gor Mahia wanasema kwamba sio siku watakuwa wanacheza mchezo ambao watakuwa wanacheza na AFC Leopards, na mchezo ambao utakuwa unaanza hiyo siku ya Sunday ambayo utakuwa unaanza saa 9 mchana. Kwa hivyo wanamtaka Raila Odinga hairishe huo mkutano wake wa rally ambayo wamepanga kuifanya Jacaranda Grounds, na badala yake ahudhurie huo mkutano ama ahudhurie hiyo mechi ambayo itakuwa inaanza saa 9 mchana ya Gor Mahia na AFC Leopards. Mtazamaji, tutakuwa tunangojea tuone kama kinara wa ODM Raila Amolo Odinga atakuwa anasikia hiyo barua ambayo Gor Mahia wamemtumia, na kama atakuwa anairisha basi tutakuwa tunakujulisha hapa hapa kwenye hii channel ya Jaitan Media. Mimi najulikana kama Jaitan, hakikisha una subscribe hapa kwa habari zaidi, na tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa kwenye hii YouTube channel ya Jaitan Media.